Yes, mambo vipi? Jambo na karibu mede kitu chako bora jasikizia updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani nje ya Tanzania. Ungana nami ndipo chako bora register and mapaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia zote notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakulaisha sana unapata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bao Media kwa wakati. Yes, mara moja studio ambazo zinaendelea kumbekela hivi sasa kwa mtendo wa jamii, moja studio ambazo zina trend na kuzungumzia mingi sana. Ishini baada ya dada taifa Odoi from Marekani ambapo tunamzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya jamii kuhusu Harmonize na mrembo Posh Queen baada ya kuenea kwa taarifa kwamba wameachana. Sasa baada ya kuenea kwa hizo taarifa kwenye mitandao ya jamii kwamba Posh Queen na mzizi wa Harmonize kwamba wameachana bwana, watu wengi walitamani kuelewa kwamba nini ambacho kimepelekea kusababisha bwana Harmonize na Posh Queen bwana kuachana, japokuwa hakuna mtu ambaye alielewa kwamba Harmonize na Posh Queen wameachana, na mpaka kufikia hatua mpaka hivi sasa bwana hakuna mtu ambaye anajua kwamba sababu kubwa mpelekea kusababisha Harmonize na Posh Queen kuachana, sababu tokea kuenea kwa taarifa kwamba wao bwana wameachana, Harmonize hajazungumza chochote, lakini pia bidada Posh Queen kwa upande wake hajazungumza kitu chochote. Mbadala wake mashabiki ndio wamekuwa kizungumza mengi na kusema kwamba huenda labda Harmonize na Posh Queen wameachana kwa ajili ya bibie Kajara Masanja, na hata siku jana pia tuliona Kajara Masanja kilizungumza hili kwa tahadharisha wale wote ambao wanazungumza kusema kwamba sijui Harmonize na Posh Queen wameachana kisa yeye Kajara, na alizungumza Kajara kusema kwamba msimhusishe juu ya ugomvi wa Posh Queen na Harmonize kumaona kwamba yeye ahusiki tayari ana maisha yake. Na tumeona siku jana pia Harmonize alizungumza kumzungumzia bidada Kajara Masanja kusema kwamba mashabiki wamekuwa kizungumza kusema kwamba yeye sijui yeye ameachana na Posh Queen, lengo ni kutaka kurudiana na Kajara. Harmonize alizungumza kusema kwamba yeye bwana hawezi kurudiana na Kajara kama kumaona kwamba Kajara tayari umri wake umekwenda, yeye hawezi kurudiana na Kajara kutokana na Kajara tayari mzee, ibidi atafute wazee wenzie. Ni kauli ambayo pia alizungumza Harmonize na baadhi ya watu kuzungumza kusema kwamba Harmonize bwana uende kalaba na kinyongo na bibie Kajara Masanja kutokana na Kajara Masanja bwana ilipotiwa kwamba alimdhulumu mzee mzima Harmonize pesa zake kwa maana kwamba alimtapeli. Kwa hiyo kila siku ndo maana Harmonize amekuwa akauki kumzungumzia bidada Kajara Masanja, lakini kusema kwamba Kajara Masanja ndio sababu ya kupelekea penzi la Harmonize pamoja na Posh Queen bwana kuvunjika, hicho kitu bwana sidhani kama kina ukweli wote. Kwa hiyo uende kala tu laba wao bwana wana mambo yao ambayo yamepelekea kusababisha wao bwana kuachana. Lakini pia watu walizungumza kusema kwamba uende kalaba ni DJ 7 ambaye alikuwa ni DJ wa mzee mzima Harmonize kipindi fulani hivi waligombana DJ 7 na Harmonize. Hii ni kutokana na DJ 7 bwana kuripoti kwa mitandao ya jamii kusema kwamba Harmonize amempola Posh Queen, kwa kwamba huyu Posh Queen ambaye watu kimuona na Harmonize bwana kumbe alikuwa mpenzi wake na DJ 7 ambaye ni DJ wa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize bwana aliona kwamba ampokonye DJ 7 huyu mpenzi wake. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana mpaka kufikia tu DJ 7 bwana aliamua kusaini na kutoka mzee mzima Harmonize na kuzungumzia na mambo mengi sana kwa mitandao ya jamii kusema kwamba hawezi tena kufanya kazi na Harmonize, kwa kwamba Harmonize ni snitch, imekuwaje mpaka amemchukua baby girl wake. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana mpaka kufikia tu Harmonize alizungumza kusema kwamba sio kweli bwana DJ 7 yakuwa kutoka na Posh Queen, hata Posh Queen mwenyewe alizungumza kusema kwamba hakuwahi kutoka kimahusiano na DJ 7. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya jamii na kila mtu kuzungumza lake mpaka kufikia tu Harmonize na DJ 7 walikuwa sana na kila mtu kuishi maisha yake. Sasa kitendo cha DJ 7 bwana kurudi kwenye maisha ya mzee mzima Harmonize huenda kilipelekea kusababisha bwana bibie Posh Queen bwana kumind mpaka kufikia tu kutengeneza mazingira ya kuachana na mzee mzima Harmonize, kwa sababu ilionekana kwamba Harmonize ni mnafiki, yule ambaye amepelekea kusababisha wao kugombana alafu yeye ndo anakuwa rafiki yake. Kweli ni kwamba huenda Posh Queen alimind kutokana na kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo amekuwa akizungumza tu mashabiki venye ambavyo anaelewa juu hiki ambacho inaendelea, lakini kwa upande wa Harmonize na Posh Queen bwana hakuna mtu yote ambaye amezungumza lolote mpaka hivi sasa, japokuwa kama nilivyokuambia hapo siku ya jana Harmonize alizungumza japo kidogo tu na kusema kwamba yeye bwana atazungumza haya mambo endapo kama muda wake utakapokuwa umefikia, na amezungumza kusema kwamba atakunywa pombe na atakuja kuambia watu hiki ambacho kinaendelea, lakini hivi sasa sio wakati sahihi wa kulizungumza hili. Kwa hiyo watu wengi wamekaa kumsikiliza Harmonize nini atazungumza juu yake, lakini kwa bibi Posh Queen hajazungumza chochote mpaka hivi sasa. Lakini mpaka hivi sasa bwana ukipitia kwenye kurasa zao za Instagram ukianza na Harmonize utaona amefuta picha zote pamoja na video clip ambazo alishawahi kupiga na bidada Posh Queen, lakini pia amemunfollow na kumblock mazima. Lakini ukirudi on other side kwa bibi Posh Queen naye pia amefanya kama alivyofanya Harmonize, kwa maana kwamba naye pia amemlamba block Harmonize, amemunfollow, lakini pia amefuta picha pamoja na video zote ambazo alishawahi kupiga na Harmonize. Na ni zaidi shahidi kwamba wasanii bwana wanapofikia hatua hii bwana tunaweza tukasema kwamba ameachana, kwa sababu wasanii bwana huo wanatumia sana mitandao ya jamii special Instagram kutengeneza mazingira kuendesha mahusiano yao. Kwa hiyo ukiona wameanza kuitilafiana Instagram, basi zaidi shahidi kwamba wameachana. Kwa hiyo tunasubiri tu hapa taarifa rasmi kutoka kwa Harmonize yeye azungumze juu ya kile ambacho kinaendelea. Sasa baada ya hizo vitani kuvuta, watu kutaka kuelewa nini ambacho kimepelekea kusababisha wao bwana kugombana, nini ambacho kimepelekea wao bwana kulambana block huko Instagram,
Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter bana ameweka wazi juu hiki na kutoboa siri juu kile ambacho watu wengi wamekuwa wakielewa na kusema kwamba labda niwaambie tu kwa hiki ambacho kinaendelea, mimi kama dada taifa siwezi kulifumbia macho ile swala ambalo watu wangu mmekuwa mkili tafuta kwa muda mrefu kutaka kuelewa. Sasa kitu ambacho nawaambia leo sitaki muende kwenye app, ni hapa hapa tu Twitter nazungumza juu hiki ambacho kinaendelea sasa juu ya Harmonize na Bibi Poshkin. Kweli ni kwamba Harmonize na Poshkin bwana wameitilafiana, kwa maana kwamba Harmonize hana mawasiliano mazuri na Poshkin na vile vile Poshkin hana mawasiliano mazuri na Harmonize. Na mpaka hivi sasa bwana Poshkin bwana ameshaondoka nyumbani kwa Harmonize, yuko anaishi maisha yake. Sasa amefika mbali zaidi Mange Kimambi kusema kwamba Harmonize bwana ni miongoni mwa wanaume ambao ni malimbukeni sana wa masuala ya mahusiano. Ndio maana wanawake wengi sana wamekuwa kimtumia Harmonize katika swala zima la kumtuna pesa zake. Alipita Kajala Masanja, alitumia pesa nyingi sana za Harmonize. Harmonize ni mzembe, Harmonize ni boya, tena Harmonize ni miongoni mwa wanaume ambao huwa wanasikiliza sana wanawake. Kwa hiyo wanawake wengi sana wamekuwa kipita kwa Harmonize kumtuna. Tuna hata Kajala Masanja alimtuna pesa nyingi sana Harmonize, alipoona kwamba ameshatosheka akamfreeze Harmonize hata ile Konde Music Already ambayo ilikuwa ikitrend sana kwa mtandao wa jamii. Record yake ya Harmonize ili yumba kweli kweli kutokana na Kajala Masanja kumfreeze Harmonize. Na hata pia Bidada Poshkin naye pia amechukua pesa nyingi sana kwa Harmonize na amemfreeze Harmonize. Kweli ni kwamba mpaka hivi sasa bwana Harmonize hana ile pesa ambayo watu wengi wanaiamini kwa Harmonize. Na ikumbuke tu kwamba Harmonize hata hii show ameenda kuifanya juzi kati hapa kwenye Yanga Day ametumia tu effort na nguvu zake, na hata pesa ambayo amelipwa na Yanga Day ni hela ndogo mno. Kwa hiyo tosha tukisema kwamba Harmonize ni limbukeni wa wanawake, na ndio maana wanawake wengi wamekuwa wakimchuna. Lakini hiki ambacho nimekizungumza kusema kwamba sijui atakuja kuambia kwa mitandao ya kijamii kwamba yeye na Poshkin, kweli ni kwamba hatakuja kuambia lolote zaidi ya kwamba yeye na Poshkin wameachana. Kwa hiyo dhani sheria kwamba Harmonize na Poshkin wameachana na Harmonize amechunwa pesa nyingi sana na Bibi Poshkin. Na itosha tu kusema kwamba Harmonize ni mwanaume ambaye anachunwa pesa na wanawake, ni kauli ambayo ameizungumza bidada Mange Kimambi bwana dada taifa all the way from Marekani, juu yake ambacho kinaendelea kwa mtandao jamii na kuweka wazi kusema kwamba Harmonize na Poshkin bwana wameachana mazima. Kwa hiyo Harmonize anajibamba tu kusema kwamba atakuja kuzungumza kwa mtandao jamii nini ambacho atakuja kuzungumza zaidi kusema kwamba wameachana na Poshkin. Kwa hiyo dhali sheria kwamba hiki ambacho nimekuzungumza bidada Mange Kimambi, mashabiki wamekiunga mkono kwa sababu mpaka hivi sasa bwana ni kweli tuone Harmonize na Poshkin wakiwa pamoja. Badala yake tumeona jana Poshkin ameposti picha ambayo imemuonesha kwamba amenunua mkoba wenye thamani ya shilingi milioni 3. Sasa pesa kununua ile mkoba aina Gucci ameutoa wapi? Ndio yale yale ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi kwamba dhali sheria kwamba Harmonize amekuwa akitunwa sana pesa na wanawake ambao anakuwa nao, na ndio maana hata Bibi Poshkin amepata jeuri ya kununua huu mkoba wa shilingi milioni 3 bwana, kiasi kwamba ni jambo ambalo na ni pesa nyingi sana ambayo ametumia kununua tu ule mkoba. Kwa hiyo dhali sheria kwamba Harmonize na Poshkin ameachana, Poshkin amempiga pesa nyingi sana mzee mzima Harmonize. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi bwana. Naungana na kauli ya Mange Kimambi juu hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba Harmonize amekuwa akichuna tu pesa na wanawake. Mdrop ya comment hapo chini kama unaamini hivyo, au kama unaamini kwamba Poshkin na Harmonize bado hajaachana ila wanatafuta trending tu mtandao jamii. Pia unaweza ka drop ya comment. Tutapenda ni video, I hope enjoy tofikia. Fama kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo tingine kale ambako na trend hapo Bombay. Ninachoomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana. This is the voice of Barojist Andrew, the most expensive reporter from Bombay. Back in us for more updates.